Jambo, Sange. Abarialeo. Kuna meisha. Kurubi meisha. Tumekuwa na hawa mama, wewe ndio umechelewa. Tumekuwa na hawa mama mpaka hata wameenda wengine wameenda nyumbani huko. Koko na smoda ameenda huko amesema anaenda. Na angi mwalimu unamalizaje group na mimi ndio nachukua na pesa. Wewe ulichelewa. Pesa nani amechukua koko smoda amechukua pesa hiyo. Anachukua pesa yako? Bana mwalimu ro. Ameenda nini? Ameenda. Last week sindikuwa Elizabeth. Elizabeth tulipe pesa yake vizuri. Rebecca tulipe pesa yake vizuri. Nilikuwa kweli. Sasa. Kwa leo mano. Kiako ni kweli kweli? Nilikuwa kweli. As. Makina talikuja akachukua yake. Mbona ikifika yangu mnabea koko? Sasa fuata mpaka huko sasa. Ameenda sirgo itu hata na familia. Unajua leo ni weekend. Sasa mzee amekuja wakaenda. So ni mwami mwalimu amesema nipe pesa. Enda wameenda wameenda tu saa hizi. Mama. Aki bwana baba anafanya hivyo? Hata sijui. Sasa alisema leo ni yake. Kia ameenda hivi. Koko tachua mimi. Omune. Oja meke? Nani mi unye? Kala ne? Kala si sa spota bro. Sergoit mo ipe. Boat riding, kayaking, restaurant. Me angi, kami na tabi. Ko ibu ni mo jawa ro kyo isni ati supreme ana ne? Angi mi. Oh me kanya ti? Panya ati supreme is? Angga ngatin koko ini, aku mi grupit, tu mungkin kau grup alafu, anak cukup biasa ya grup, kasih bos kau grupit kau nyanyi kat rani. Nora koko agni, nora kapsa. Sige, siapa ni kan? Siapa nak siapa kan? Main mama buat. Min nak rokan aku ru, aku jauh kutembia ni enjoy mandari. Sasa mama ni kau nasita. As, tu nak kuangko kau jamai awam mama. Sasa last week Elizabeth alikuwa na jamai agape obesa yake mzuri. Rebecca akakuwa na jamai agape obesa yake mzuri. Margaret akakuwa, lakini mimi koko amechukua pesa yangu kwa nini? Nimekuja 5 kilometers na nini nikikimbia? Koko hawezi nikulia pesa yangu. Hata mguu yangu imekuwa chafu. Karibu karibu karibu. Hapa inaitwa Caesars Waterfront. Ni resort. Hata sisi tumekuja tu enjoy. Nimetana kuna sherehe. Huku hii ni resort. Kuna boat riding, kuna utaenjoy, kuna samaki pia. So hata wamekuja resort. Wamekuja resort yote. Koko wangapi koko? Gogo, I think unaona, I think gogo wa ndani. Hii chakula ni mzuri kabisa. Mungu kabisa. Hey, itu aku lokal lepas muka aja. Iya, tahu dia siapa? Wah, sesa ngombe nanya lebunga. Iya, walebunga. Iya. Tapi lingin lekor ataga. Iya, tunggu aja sama dia nih. Woi, kau utani cuma. Sengke. Kami ada kelekanu. Nini? Sengke sama dia nih. Kau utani cuma Leo. Anji koko, si tai baba. 15:40 je juga cuma grupit. Grup ilikuwa Rebecca last week. Rebecca akapewa pesa yake. Elizabeth akapewa pesa yake. Rebecca Margaret akapewa. Lakini yeye kafika mimi koko anajua pesa yangu. Kwa nini unaleta hapa kwa sababu unanitunga? Sio nyumbani. Wewe jeu gani? Hiyo maneno yanatoka wapi? Sasa sindo na kuja. Yeye jeu kwa maana hapo kama kiatu. Na wewe. Koko anajua pesa yangu. Leta hii tai. Wewe senge wewe. Utapia mpaya. Aibu. Naleta aibu. Naileta aibu na watu mwa hapo naleta aibu. Acha aibu na mkaji nini? Kama unataka akwi. Aibu ya nini? Wewe unakuja unakula pesa yangu ya group. Kwa sababu koko nimekuleta lunch. Yaani akwi umekuja umekaa chini. Kula. Bana wewe aibu. Akwi, maibu. Nimekuja hapa mimi nikaje mwambie waje nikuja nione koko akula pesa yangu. Yaani akwi nyanyusa maka. Wewe. Wewe senge senge. Acha maneno hayo. Mimi tena mimi. Kajini tusungumuse. Kajini kila kitu tukusungumuse. Nuko ni wapi kwanza? Kajini. Kajini. Kajini na mtu wa moshi. Hey, ndiye mtoni. Tuoi. Senge. Wewe na meli. Hapo iko na meli. Mema. Kajini alafu nawaambia wewe. Kume mwenyewe kwa sababu yako amekuja na pesa yangu ya group huko. Nitakwambia maneno ya. Kajini anyoa sanga. Wewe sasa mnamaliza motari wa. Mkitare. Ani mama. Asa mama. Ah, mama wale yenu nalis. Tukule kwanza. Kwa unafika na gelele. Itwa gelele. Vitu ni bongo. Wacha maneno aibu. Mambo ya nyumbani. Wa? Sisi sasa tuta pronis. Polepole. Senga polepole. Hii chakula ni yangu. Ambia lete yako. Ambia lete yangu. Senga, toshi hapana. Wacha nikulete. Wewe. Wapo mtu? Kuru hapa. Yatea huyu yake. Kuja hapa. Ndui.
Wewe utakula. Kama niki samaki, mimi nitaka samaki. Mimi nimeleteka yangu. Nataka kwenda kuteka yako. Na alafu naombiwa. Oh, unena mtoro unateka alafu unaombiwa. Ala he, acha mimi nijiteke. Wewe jiteke yako. Acha ngapa teka. Yeye biteka. Yeye sio tani kamo, chamchamo tani. Eh, wata si sara. Ibu, ibu na bisa watu. Aibu kabisa. Aibu, bisa watu kabisa. Tukula polepole sio na haraka. Kwani pesa ilikuwa inafanya nini? Pesa ya group. Na mbona usemi? Sasa mimi niko kwa. Itabia mimi sipende kabisa. Mnakuja mnaibisha nani hapa? Wale watu wanaangalia nini? Mimi hakujua nakuja. Paka wewe.